Abedi TV, jicho la nyumbani. Ndugu mtazamaji wa Abedi TV, hapa niko ndani ya pitch ya uwanja ambao watu walikuwa wanaserebuka wanakata maheno. Hapa na mtafuta kiongozi mwenyekiti wa AB3 Abeye ili tuzungumze naye tusikie ana furaha kiasi gani na nini ambacho aliweza kukifanya ili afikie hapa ambako haliko sasa hivi. Kiongozi, habari ya saizi? Salama kidogo, tunashukuru. Yawe Shadaya ametubariki sana kufikia wakati kama na huu. Kiongozi wangu, watu wengi wanaweza kutaka wanapenda kujua majina yako kabisa. Kwa majina yangu ni magumu zaidi, ila nashukuru kwa kuwa ni majina ambayo yanatambulisha uhalisia wangu na lugha yangu. Mimi kwa jina naitwa Itongano Bentone wa Miuki ya Nchumbe wana Mula. Asante. Kiongozi, leo ni sherehe yako ya kwanza na tuanzie hapa. Toka ulivyotangaziwa kupewa timu ya AB3 Abeye, wewe moyoni uliambia moyo wako nini na ukajisikiaje kwanza? Asante. Baada ya kupewa timu hii mnamo 2021, kweli nilijitahidi kwa watu mmoja au nyingine. Cha kwanza nilijitolea kwa hali na mali. Fikra zangu na mawazo yangu yalielekea kwenye timu ili kutumikia jamii, kwa kuwa vijana ni nguvu kazi ya wazee na vijiji viwili vinategemea vijana. Na kweli nilijitegemea sana na nikategemea vijana wangu. Kweli wakanipa mkono, wakanisapoti. Kweli nikaunda timu kwa hali na mali kulingana na vijana, kwa kuwa vijana ndio uti wa mgongo. Kweli walijitahidi sana. Hata kufikia hapa nilianza na wachezaji ambao mahiri sana. Kadhalika hata timu yangu ilikuwa tishio, na hivi sasa kulingana kwamba nilipanga vijana wangu vizuri sana. Kiongozi, kombe ya pili umechukua. Wewe sijui ndo kiongozi wa ngapi toka 96 na 7 ilivyoundwa timu ya AB3 Abeye. Wewe umetumia mbinu gani mpaka ufikie malengo ya timu? Ndiyo. Cha kwanza mimi yawezekana naweza nikawe kiongozi wa 20 au wa 10. Lakini mbinu zangu ambazo nilizozitumikia mimi, nilitumika mbinu za kuwa na wachezaji pamoja na kamati yangu kwa pamoja. Hicho kilinifanya kujisikia salama na kujisifu sana. Baada ya kuboresha sana vijana wangu, hicho kwanza, wachezaji wangu pamoja na makocha wangu ni watu ambao tulitenda kazi ya kuwa pamoja nao sambamba sana kwa hatua moja au nyingine. Leo umesherekea kombe zako mbili na kuna kocha wako msaidizi ametangaza kuachia nafasi kwamba amepumzika kidogo, lakini haja staafu kusherekea, aweza kushabikia masuala ya mpira, lakini ameachia ngazi kidogo. Je, wewe umejisikiaje kwanza kocha kuachia nafasi na wakati ni kocha wa mafanikio makubwa ndani ya uongozi wako? Ndiyo, kwanza binafsi wakati tulivyochukua kombe, kabla hatujachukua kombe alitangaza hilo kwamba anataka kustaafu. Lakini binafsi sikujisikia uzuri zaidi, lakini ni wakati kama mtu ameshaamua kustaafu ni wakati. Hata na mimi nitaamua kustaafu wakati wangu kifikia hivi punde, na mimi nitastaafu, kwa kuwa inatakiwa tuwe tunaachia watu ngazi step by step. Unaachia mwingine anachukua, kama vile na sisi tulivyoachiwa nafasi na wengine, lazima tuachie watu wengine, na yeye vile vile ameacha nafasi ili wengine nao wengine nafasi ambao waje watengeneze ile kazi ambao wameacha wao. Kiongozi, acha nikushukuru. Nitatafuta siku nzuri kabisa tutakaa chini ili tuzungumze mengi zaidi. Nikushukuru kwa hili na nikushukuru kwa machache na nikupongeze sana kwa kazi nzuri ambayo umekwenda kuifanya ya kufikishia timu makombe mawili kabisa. Malengo yako naona ndio yanafika pale ulipokuwa unatarajia yafike. Asante sana. Mwana Abedi TV, leo niko kwenye sherehe ya AB3 Abeye, siku nzuri ambayo wamekwenda kusherekea kombe zao mbili ambao wamekwenda kuzichukua ndani ya mwaka mmoja 2023-2024, Kasako Cup na watoto wadogo Cup. Na huyu ambaye yuko mbele ya kamera ni Desire au Deza Sevu. Huyu ndio golikipa ambaye amefanya vizuri kambini Nyarugusu. Yeye ndo ameifikisha timu yake AB3 Abeye kwenye nafasi nzuri sana. Deza, mambo vipi? Safi brother. Najua leo uko kwenye furaha kubwa sana kusherekea kombe zako mbili. Leo unaweza kuwaambia mashabiki wako kitu gani kwanza? Cha kwanza kwamba kuambia kwanza nimeshukuru kwa sababu hicho ambacho tunakifanya hapa, kwa sababu bila wao hatuwezi sisi. Na nimefurahi sana na tutazidi kufanya mazuri sana zaidi ya hapa. Tutafanya sana na tutachukua kombe sana.
Una nafasi kubwa sana kwa kuchukua kombe zaidi ya 5 kama gisi ulivyowaahidi mashabiki. Ni kipi kilikusukuma sana wewe kufanya hivyo, aidha kujisikia kuwauliza mashabiki hayo maswali? Mara nyingi sana mimi najiamini sana kimazoezi. Mazoezi yangu ni mazuri na mimi nitazidi kufanya mazuri zaidi huko mbeleni. Unaweza ukawaambia nini magolikipa wengine ambao wanakuwa wako wanatumikia timu zao lakini hawafikie kwenye kiwango ambacho wewe uko nacho kwa sasa hivi? Ya cha kuambia kwamba mafanikio sio mwisho, ila kikubwa tu ni kupambana. Ipo siku na wao watakuwa kama mimi, kwa sababu nilipoanzaga mbele na mimi nilikuwa natamani niwe kama hivi, lakini hatimaye Mungu amesaidia nimefikia hapa nilipo. Kwa hiyo cha kuwashauri ni kwamba bidii ya mazoezi ndio kila kitu. Unajisikiaje mpaka sasa? Ya najisikia furaha tu kwa sababu tumefanya vizuri, ni furaha. Ila mazoezi ni lazima sana, watazidi kupata makombe. Mchezaji bora wa Kasako Cup, golikipa bora wa watoto wadogo Cup. Wewe kisha kusikia umetangazwa kuwa mchezaji bora wa Kasako Cup, ulikuwa una feel nini na uliambia moyo wako kitu gani? Ya nilijisikia vizuri sana kwa sababu ni vigumu sana golikipa kuchukua uchezaji bora. Ina maana kazi ambayo nimeifanya wameona kwamba ni kubwa sana, na mpaka wamenipa hiyo tuzo, ina maana wameona kazi yangu. Kwa hiyo nilijisikia furaha sana kwa sababu wamesamini kile ambacho nilifanya. Acha nikushukuru Deza, goalkeeper namba 1 kambini Nyarugusu. Kwa sasa yeye ndo anaibeba kambi, na leo tuko kwenye sherehe yao ya kusherekea kombe zao 2 za AB3 Abeye Nyuki. Niko na mshabiki sugu wa AB3 Abeye, anataka kutuambia ni nini ambacho amekiona na ni kipi amejisikia. Jitambulishe tafadhali, unaitwa nani? Haina shida, naitwa Clovis Msafiri, naishi B3 ndo nyumbani kabisa. Anaitwa Clovis Msafiri, mshabiki sugu wa AB3 Abeye. Furaha yako ikoje mpaka sasa? Furaha yangu ni kwamba unajua kuna kitu ambacho tulikuwa hatuna nacho. So watu wa SD walikuwa na vikombe viwili, sasa hivi tuna vikombe viwili, waga tunawachapa sana. Yeah. So mimi namshukuru Mungu kwa hicho kipengele. So na kingine ni kwamba tutafanya kila liwezekanalo mpaka wamwambie Kinwa atupange sisi na SD mechi kwanza ili tuonyeshe kazi ambayo tunayo. Okay. Anadai kwamba watashirikisha, aidha watamuomba mwenyekiti wa shirikisho Abeye Mayele Kinwa azidi kuandaa dabi ya Nyarugusu, dabi ya zone ya 4 na ya 5, AB3 Abeye na SD Sport, ili waangalie nguvu zao zikoje, wataenda kufanya nini. Yeye ana furaha nyingi sana kwa kuwa walikuwa hawana makombe, lakini SD Sport ambao ni watu wanaweza tukasema watani wao wa jadi, wana kombe 2 na wenyewe sasa hivi wana kombe 2. Anasema huwa wanawapiga SD Sport. Ipo siku tutatafuta watu wa SD Sport na wenyewe watatuambia neno. Leo furaha yako naona iko mpaka mwisho. Mashabiki wenzako utawaambia nini na unawaambia kitu gani? Mashabiki zangu wa timu ya AB3 ni kwamba yaani tuseme kitu kimoja, wakae tu sehemu moja, vile wauga wakae hapo hapo. Kombe la 3 tunalitafuta, maana nilisikia tetesi za Big 4. Ile Big 4 ikikuwepo basi tunachukua. So tuna mawazo ya kusema kwamba hii ligi ambayo itakayofuata tusimame kwanza ili tusicheze, ili tupumzike kwanza, maana support haiko sawa. Support haiko sawa, lakini cha muhimu ni kwamba yani kitu ambacho kipo ni SD, tunawatafuta sana. Clovis Msafiri, nakushukuru sana. Naona wenzako wanavalia jezi, lakini wewe uko kivingine zaidi. Kilichonifanya nisivaa jezi, maana SD ambao ni watu wengi wanaoishi SD hawana hata suti, wapo kama waenda shamba. Asante. Lakini kwamba mimi nawaambia hivi, kwenye sherehe tu hapo mwaliko na wajafika. Kwa hiyo wenyewe waseme hivi. Nataka niwaambie maneno ambayo watakayosema. Waseme hivi kwamba tumeogopa basi. Asante. Asante sana, ujumbe utawafikia
watu wa SD Sporo. Nakushukuru sana Clovis. Sauti ya sana maziwa, mzee wa kubandika na kubandua. Nyuma ya kamera yuko Rauli Graphic. Hii ni Abedi TV, jicho la nyumbani. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare channel yetu. Bila kutupia comment yako pale utakuwa haujatufikisha pale tunapotakiwa kufika. Asante. Abedi TV, jicho la nyumbani.